makubwa, lakini pia hata sisi katika benchi letu tunaye mwalimu ambaye ana uzoefu katika mashindano makubwa. Kwa hiyo naamini kesho ni siku ambayo ni muhimu kwetu. Tunaomba mashabiki wetu wa Azam wajitokeze kwa wingi, lakini pia na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunawakilisha nchi na naamini tutakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wajitokeze kwa wingi katika mechi yetu ya kesho. Swali la kwanza la msingi, mitaa inasema kwamba mchezo umemalizika. Sio kweli. Kama nimesema hapo awali, tulicheza mechi ya kwanza, tulipata matokeo. Kwa aina ya mashindano sio rahisi kuweza kupata mashindano ugenini kama ulivyojipanga. Kwa hiyo huwa umepata mashindano, umepata ushindi ugenini, sio kwa maana mchezo wa mkondo wa pili pia utakuwa rahisi. Kwa hiyo football inabadilika. Hawakuwahi kukutana na sisi, kwa hiyo wameshatuona na wamejua mapungufu yetu. Kwa hiyo sisi kama sisi, kuna baadhi ya vitu tumeviona kwenye mchezo wa kwanza. Ukiangalia kipindi cha kwanza dominate game, tulitengeneza nafasi nyingi sana, lakini kipindi cha pili wenzetu nao walijaribu kufunguka, wakawa wanajaribu kutumia watu wa pembeni, pia walitengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa kuangalia mchezo ulikuwa kipindi cha pili, kwa hiyo unapata picha mchezo wa mkondo wa pili ni namna gani mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo sisi tumejipanga, na mara nyingi tukicheza na timu ambazo kwenye mpira ni watu ambao kuna hali fulani ya ushindani automatically unakuwa unaongezeka. Kama nilivyosema hapo awali, kuna fakta kubwa sana. Ukiangalia KMKM wana wachezaji wengi zaidi ya 80% ni vijana wengi wadogo, ni vijana ambao wana talent kubwa. Kwa hiyo mara nyingi yani kijana anapopata fursa yeye anatamani kuonyesha. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani. Kwa hiyo kikubwa sisi tumejipanga kwenda kukabiliana KMKM, na haya ni mashindano makubwa, wenyewe wamepata nafasi. Kwa hiyo kila ambaye amepata nafasi ni tunaenda level moja. Kwa hiyo kikubwa tu sisi tumejipanga kuja kushindana na KMKM. Sawa. Jambo ambalo lina circulate kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na timu kutoa fursa kwa mashabiki kuingia uwanjani. Wapo ambao bado wametoza viingilio, wapo wengine wanasema free entrance, lakini sio swali la msingi kwako. Mashabiki wana nafasi gani kwenye kuchangia nyakati kama hizi? Sisi kwetu mashabiki wana nafasi kubwa sana. Ukiangalia hata mechi yetu iliyopita mashabiki walikuja kwa wingi, lakini pia na hii tumetoa fursa kwa mashabiki wetu kuja kwa wingi, na tunajua mazingira yetu ya Chamazi, wakazi wengi wa Mbagala, Chamazi, Mbande, Saku ni watu ambao wanapenda mpira. Lakini pia lazima tuwe kweli, wakazi wengi, watu wengine wanapenda mpira, lakini ukiweka viingilio vingi vikubwa